Mimi naitwa Adima Kofu Bonza. Mwanzoni nilikuwa na utu tucho utu hili. Na sio mwanzoni. Mwanzoni kabisa tulikuwa na choo ya ndoo. Maendeleo ile ilikuja kwa vyo tujenge. Alafu hapo chini ndani inaingiza kwa ndoo. Ndoo kila wakati inakuja kuchukuliwa, kuchukuliwa. Sa ile gari ime break down, ndoo inajaa kwani watu wataacha kwenda. Inaanza kumwagika huko. Sasa mwenye ploti anafanya kazi ya kumwaga. Hapa kutuwa kama karo angalau iteremuke hivyo kama itaenda kule itaenda. Halafu, wakati hiyo ni municipal council, wakasema mujenge choo za maji wa kukawe kwa hii nini sewage system. Tunaweza sisi watu wa majengo, hatuwezi, hali yetu taabani. Nasikia wengine ni wageni wageni huku. Watu walizaana tunajaa sisi wenyewe kwa maploti. Hakuna hata ya kukodesha labda moja mbili. Sasa tutajenga na nini? Singine tukafanya fanya vikundi hivi. Tunanunuliana paipu nini tukajenga jenga. Nikamanage kujenga hizo mbili. Nilipojenga mbili nikata watu wanapanga mstari. Huko huko ndio bafu, huko huko ndio mahali pa kwenda haja. Sasa nitafanyaje nikajaribu kujenga ingine hapa. Labda ushaona hiyo, kwa ishafika hivi. Nikashindwa. Mimi nilikuwa nikikimbia. I used to be a teacher, I used to teach PE, I used to empire, native and whatever. Sinini ikaingia, arthritis. Sindio hii imeniweka hapa. Huyu kijana ametoroka hawa. Wakafanya kazi mara sijui sibitali gani, sijui wapi, sijui miti shamba. Choo ikakaa mpaka mawe zikaanza kuanguka. Nikawaambia toeni watoto wataangukiwa. Sasa, juzi juzi, ndio tukasikia kuna mradi. Mradi ukaingia. Kuambiwa, jengeni choo. Uli anataka, aje, yani sensitization ikafanywa. Maji ajaze fomu, tukajaza, hata mika sema wacha nijaze. Mwenye anaye yake anaona ina need repair. Iyo bakuli ya ndani ilikuwa ishaanza kuvunjika vunjika. Kasema wacha hata ifanye repair. Nikarudi nikakumbuka, si hata mimi nilikuwa nikijaribu kujenga ingine, ndio watu wawache kubanana. Hii ploti ina watu karibu 40. My family na ya mandugu zangu. Nilimwambia hapa hapa ndio shamba na ndio kila kitu. Tunajaa hapa. Basi ndio hizi choo zikajengwa, kukaletwa fundi na engineer. Wakaja hapa tukazungumza, waliingia huko ndani tukazungumza tu. Nikaambia fundi ni huyu. Wacha aende akuandikie material. Kaandika. Nikaamurisha hawa vijana na wengine, kaambia tafuteni pesa jameni. Kwani tu watu watakaa garingi, si hapa wanangojeana? Sasa tukanunua material, hii ikafanya renovation. Hii ingine kajengwa. Na tukapata, tukarudishiwa mkono. Hata kama hatukurudishiwa exactly what we used, lakini tunashukuru sana. Tunashukuru jili kitu ilirudi. Na choo ndio hii tuko naye. Na ni nzuri sana. Sasa at least kwangu hapa ratio ni labda 10. 1 to 10. Mm-hmm. Kila choo. Hapa kuna watu about 40. Sasa choo si ni ine. Nashukuru sana. Hii niliambiwa hiyo ya kurenovate. Itapata pa toilet. Itapata 15. 1000. Kwa hivyo hizo mbili ni 30. Na hizi zingine ni 2020. So nilienda nikapatiwa check moja ndefu. Ya 7000. Yakob Baibacha hasa. Watu wamekuwa hakuna kunyana kungojea choo. Choo zimekuwa nyingi. Hakuna usafi. People are happier, walk any faster, save time, and the place has become much cleaner.
kumalizia kabisa, sisi tumefurahi sana. Mimi especially, and I know everybody else, ule ashajenga hii choo, amefurahi. Na ule hajajenga, anatamani vile akajenga.